Habari za jioni Mtanzania. Karibu kwenye mini bus bus bus. Na leo tuko hapa Dodoma. Mada yetu jana nasema, je, muundo mpya wa baraza la mawaziri utapunguza gharama za serikali? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Wingi wa kuajiri mawaziri sio utendaji wa kazi. Mfumo mpya wa baraza la mawaziri utasaidia sana kupunguza gharama. Utasaidia kupunguza nani gharama za serikali. Kwa sababu hata wale wa chini kupunguza zile gharama, hata wale wa chini wataweza kupata angalau nao wakajisogeza mbele. Kwa sababu gharama zilizokuwa zinatumika ni kubwa sana, mawaziri walikuwa wengi, magari yalikuwa yanatumika mengi, lakini sasa hivi mawaziri wamekuwa wachache, hata pesa itapungua.